Lakini tumesema hivi ndio kitu kuu ile haraka haraka. Naona sisi kama sisi sasa. Mimi nitoe 10 huyu 10 tunue kamkate lakini wewe majani ni yako ni wewe unasukari. Majani tunanunua mkate unatengeneza. Kama utaki kutupikia majani unaweza kuniambia juice. Kuna unaweza kisiagi tunatembea tuna kisiagi unafanya hizi. Na tunanunua kuku. Anyway, sema break tumejipa. Sawa, omba tuishie bwana mtu mmoja omba tuishie. Poa jamaa, msikie bado. Hatujajua mgeni ana. Pole. Unasema mgeni na wewe ndio mgeni umekuja hapa. Yaani mwenyeji karibu tusahau mgeni. Sawa, mwenyeji tukaribishe utuambie majina yako, mahali unatoka. Mimi mgeni akukaribisha na kama akutakisi anakufunga. Siacha kucheka bwana kama. Ah. Sikilizeni comrade aongelea wacha. Salimia bwana. Wewe ni comrade. Kama ni fresha. Comrade. Wow. Wacha tuongeleshe kwa namna. Enye hata mimi naonyesha ni comrade. Ongea nao. Akitoa coffee vitu si kukala lakini manager check huyo ako na kielele hivyo tu understand you. Ah, wow, I like it. Leo mikoa kwa. Usijali, huyo anakuanga sumbua hivi huyu. Ongea. Don't worry. Karibu na yeye na mrango. Mkiniona hapa niko na security. Mimi nitoa Geoffrey. Geoffrey. Mwambie mali unatoka mimi usikie. Geoffrey. Kutoka wapi? Mimi natoka Kisii. Ah, chapa hiyo longa. Hiyo iko kubwa. Kisii nasikia wote ni wewe. Ah, mimi ni Kikuyu. Eh. Wewe ni Mkikuyu. Eita. Eita kwa Shiro. Ongeleeni hiyo mambo, muongeleeshe hiyo. Unaacha kudanganya mwingine. Si mtu different huko ni yule pekee. Wengine mbogi moja. Naam. Kisii yake hapa. Eh. Na wewe huko. Eh, simsikia. Tunagonga na wewe hapa ndani Kisii. Hebu tuongee la kikwetu. Hapana. Language barrier ndio ajua. Sasa ni wawili pekee lakini 1 2 3 4 5 6 tumetuana. Let us be like journalist. Mayuma alisema kutoka Sunday to Sunday vernacular. Sasa sikia kikatazo mambo. Yeah. Yeah. Yeah.